So, Bwana Yesu asifiwe ndugu. Tunashukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Leo ni siku ya Mungu. Kwa saa hii tunajisikia kushimama mbele yenu na kukumbushana juu ya neno la Mungu. Mimi ni Pastor Leopold Museme, mtumishi wa Mungu, na ninampenda Mungu sana na ninaamini Utatu Mtakatifu. Na leo nitafuta tuzungumuze tu juu ya maneno chache kwa hapa katika Biblia, neno la Mungu. Na nitafuta kuisoma pasipo kawia. Taisoma katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuchukua Biblia yako ile ambao unajua maneno Kiswahili kundani wala ni Kifaransa, hiyo utasikia vizuri. Mimi nitasoma hapa, niko na Biblia ya Kiswahili ya Kongo. Lakini kama uko na ingine ni Kiswahili ya mzuri yenye iko bora zaidi, unaweza chukua, wala lugha ile unasikia. Kamata Biblia yako, njoo neno lako. Hii njoo kujua Mungu, njoo kutembea na Mungu pamoja, neno la Mungu kulijua. Usikuwe naambiwa tu na uko nasoma, ni mzuri sana. Na tunasoma Mezali, yani Proverbe 6, sura ya 6 mstari wa 16, tutaishia pale 18. 19 tutaishia. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kuna maneno 6 Bwana anayochukia, ndio 7 yaliyo machukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa kusema uongo, midomo inayomwaga damu isiyo na kosa, na moyo unaowaza mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu, mshuhuda wa uongo anayesema uongo, naye anayepanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Amen. Nadhani tunasikia neno hapa. Tunakuta kuna maneno 6 wala 7 yenye Mungu anakataa. Hii neno la Mungu haiko miandiko ya wanasayansi, hii ni neno la Mungu. Na leo hii kama tunaweza kuhubiri wala kufundisha, ni sababu mingi sana Mungu alijua hali ya mwanadamu. Mungu alitujua, anatuelewa, na akasema hawa watu tawaachia neno na msaidizi. Vile vitu viwili nitawaachia navyo. Neno ilikuwa mbele na akaacha na msaidizi, Roho Mtakatifu. Jua ili tupate kuelewa. Mapenzi ya Mungu haiko mwanadamu akose mbingu. Mapenzi ya Mungu ni mwanadamu kuona ufalme wa mbinguni. Kama leo tunaweza kuhubiri mafanikio hayakuwa mbaya, lakini tusikazie pale sana. Tuzungumuze pia jinsi gani tunaweza kupata ufalme wa mbinguni. Tuzungumuzie sana sisi wahubiri wa Injili, sana. Sababu kanisa leo inakuwa na shida. Kazi ya Kristo inayokuwa duniani kuko tatizo. Leo kanisa inaanza kuhubiriwa, lakini kanisa ilikuwa inastahili kufundishiwa. Lakini leo inaanza kuhubiriwa ili mtumishi wa Mungu naye banaanza mhubiri, lakini alikuwa anahitaji tu kufundishiwa. Nadhani mnasikia difference kupale. Kuna maneno inasemewa hapa. Maneno iko pale. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Ulimi unaokimbilia kusema mabaya.
mtu wa kuchonganisha ndugu na ndugu. Miguu yako inaenda kujua kutafuta uovu. Ni problem serious sana. Na Mungu anasema anayachukia. Kwa wewe mwenyewe uamini. Wewe mwenyewe nadhani leo na kesho utabatiziwa na huko unanifuata kwenye video hii. Ujue kama ili kitu uanze kutia mkichwa. Mungu apende uongo. Apende masemi ya uongo. Apende kutembelea uovu. Mikono inayomwanga damu isiyo na kosa. Mungu apende ile maneno. Utasoma pana kuachia Biblia. Utasoma. Na inawezekana wakati utaokoka patakufundisha ile maneno. Iko pale. Na wewe mwenyewe ulishaokoka. Ili maneno pia na kuangalia wewe. Kichwa neno yetu ni kasoro. Kasoro. Ile wanasema lakini. Ninapenda mtumishi wa Mungu mwa kule kwetu Afrika, Kongo. Nilimsikia siku moja tulikuwa na nafasi moja hivi. Na nilimtaka kufanya seminari pale mji wa Goma, Stefano Mulongo. Akasema Mungu alimwambiaka hivi, mtumishi wangu Mulongo, kama unaona leo watu wa Mungu banaanguka, watumishi wa Mungu banaanguka, ni juu ya majina. Leo Mulongo mpaka saa hii akajipresenter na semaka niko evangelist. Mwinjilisti, lakini watu wanamtaka pastor. Akamwambia kama unaona leo watu leo banaharibika ni majina. Na hapa naweza kusema kama majina na miaka na matendo yenyewe unafanya mkanisa. Unatoa sawa kabisa. Uishaona kama baraza la wazee binakupenda, unatoa sana, kiburi inaingia. Batumishi wenzetu uko na jina akikuwa pastere nani kiburi na inuka. Hauwezi penda tena uambiliwe kitu. Hauwezi penda tena ushauriwe, ili ni kasoro. Na Mungu hapa apende kasoro. Mungu anapenda mtu kujishusha. Bado kumina uliza kitu kumana kwa sema mimi nikana chini nawaza juu ya Yesu Kristo. Mimi nafikiri mwisho sijui mimi naishiwa. Isa kukabuli mtu alikuwa mtu 100%. Mungu 100%. Sasa kama mtu wake 100%, mbona sikufanya anafanya mahati ya mtu 100%? Alizaliwa kwanza fasi mbaya. Alikomala kwanza mtu akuranda mbao, putulu tunataka kutu Kiswahili kule kutu Bukavu. Aliona aliishi mputulu sana alikuwa anamtilia matele ya putulu ilela kwayo siwezi jua. Nasema vile kama vile mwinjilisti. Lakini alifanya 30. Iko na watu ndio naigusia kila mara. Juu tuzungumuze wewe mwenyewe mtumishi, wewe Mkristo, wewe mwenyewe yakoka, mwenyewe kumdunia msimu, unisikie mzuri. Hakuna nafasi kwenye hali shino. Kiburi kukua ndani mwake, makali dukia ndani mwake kumwenye anafanya makosa. Kwenye anafanya kosa. Sasa huu matabia huu unatuuzi sana. Matabia venye batu baache na Mungu muokovu. Matabia batu baache. Ili mautuutu wakale. Baache. Na ukipata neema mtu kuna mtu mwenye anakuzunguka katika kushauria, unatomboka usikii, unasema acha ile. Acha ile, ni acha ile namna gani? Hii ni kasoro uko nayo. Una lakini, unatoa lakini, unashiriki kanisa kila siku lakini, una tabia moja, parmizi tabia zinasemeka. Uko nayo. Na kama uko nayo, Mungu haipende. Anakataa. Kama kuna yeye anakatana. Anakatana.
watumishi wa Mungu ndio waliitwa na Mungu kuhubiri neno la Mungu. Anahubiri kabisa, ni watumishi wenzangu, si wa nani, si wa kaidi, hapana. Lakini kuna maneno moja niko nasikia nasemekana. Usiogope. Usiogope. Yesu iko. Kimbilia kwa Mungu, usiogope. Yesu iko, atatukinga, usiogope. Ndio. Sasa nani mwenyewe asiogope? Nani mwenyewe asiogope? Nani mwenyewe Mungu atakinga na coronavirus? Nani? Nani? Ninajua kuna neema ile watu 50 nenye Mungu aliambiaka Abrahamu, unasema nisiangamize hii taifa, nisiangamize, lakini uende kwanza nitafutie 50 personi, ukawapata nitaacha benye bana kasoro. Alimwambiaka uende watafute benye bana kasoro, mweli mwingine uende watafute. Mtumishi Mungu kaenda mbio. Juu alikuwa ananungunikia Mungu, kwa nini atafuta kumaliza watu? Hii mara niko na repeat kila mara katika mafundisho yangu yote. Ilikosekana. Bakasoro walikuwa tele. Benye wakoshitambua kasoro yao. Lakini balikuwa wa mingi, balakini. Balikuwa mingi. Nikafanya nini? Ikaishi. Sasa kama kwa leo tunaweza kuwa na ile neema Mwafrika wala mwinchi fulani mko ile 50, mko ile 40, basi inasemekana vile ni kwa wakati kwanza Mungu tena anaacha aone kama tena bengine tena bataokoka, bali benye niko nashitambua kweli, lakini kweli kasoro banashitambua kwayo. Kama tena kutoka tena wengine wataongezeka kwa kujitambua. Mungu anataka tuna makosa. Lakini ile kasoro ya kurudilia, lakini ile kasoro ya kurudilia. Kasoro. Ndio jumbe tusikia leo kichana kasoro, lakini haya Mungu atasikia, lakini mipango ya Mungu kwa mwanadamu. Ni mwanadamu amtukuze hapa, amsifu na aone ufalme wa mbinguni. Aone ufalme wa mbinguni. Hiki tulikuwa tunadiria kila mara. Yesu alisema naenda kuwatayarishia makao. Wewe mwenyewe yaokoka, okoka. Uko unanifuata dunia yote mzima, okoka. Kwenda bakufundishe Mungu anapenda nini. Mungu anajua tuko watu wa mazambi, lakini anasema tujitambue. Anasema hakuna dhambi sio samehewa isipokuwa kufuru Roho Mtakatifu. Ukajitambua tu, kama anasema kama hakuna dhambi sio samehewa, anajua kama tuko makosaji, lakini tujitambue. Wakati wewe mtu wa Mungu, wakati wewe mkristo, haupende kujitambua, unakuja kuokoka na ungali na utu akali ya upende. Na wewe mwenyewe yaokoka, unasikia kama kufanya hivi ni mbaya, mimi huko naifanya. Kwa wengine wenyewe hawafanyiki mbaya. Na kama Mungu alisema na hivi mpagani. Na hivi mpagani, mimi nasemaka mimi sasa tunaolaba tu. Ninajua kuna wengine wenyewe babata wanaofanya wa mbinguni. Na walikuwa bado ababatizwa maji mingi. Sauli mwenyewe alipata neema pale mbele ya Yesu. Walikuwa watatu pale. Yeye akatambua sema niko nakamwambia hapa. Baba, unami unisemee. Mimi nasema wewe unajitambua. Yaani yake ni makosa. Haya. Tutakuwa na wewe pamoja. Alienda naye. Alipata lift. Lift ya kutermia minute. Anapata lift. Jua nini? Kujitambua. Kujitambua. Ni mafundisho yaliko sana kwa watumishi wa Mungu na Wakristo, bahudumu. Mtu anapenda ndio anambatana, iko na lakini iko na kasoro, na ile kasoro ndugu yangu haitatufikisha ufalme wa mbinguni. Sababu kama wanasema kasoro ni kitu kinye akitoki kinabana pale.
unasema sitaki hii kiburi, sitaki kusema uongo, sitaki kuchunganisha watu. Na pia kwanza kungambo ya mama, mnafika pale kwa bale wenyewe wanafanya mariage religieuse, banashimama pale tu wanasema kile maneno kifo kikatutenga, na Biblia inasema kama utaacha kwenu na yeye anaacha kwao, unakuwa wamoja na Mungu tena wamoja, lakini mnakuwa mtu mmoja. Lakini Mungu akuambia kama msahau ndugu. Amri ya kwanza ni upendo. Upendo. Penda kwanza jirani wako mwenye naye pamoja, bila kunipenda mimi Mungu. Lakini majority ya makuple, majority nasema wazi, siseme yote, mais majority. Donc nikatia kuma pourcentage ni 70%. Ba mama ni hatari. Siseme na baba ndio lakini ba mama ni kitu avantage ni kwao kwanza. Kwao kwanza. Inakuwa sababu vile maana yeye ndio Bwana anasoka kama yeye ni msaidizi. Lakini anasoka kama yeye ni msaidizi. Wakati Adamu na Eva walifanya kosa, Mungu aliita Adamu, unafanya nini? Ndio aliita. Na wakati anaanza kupatia mapigo, alianza na Adamu. Ndio alianza naye. Sababu wewe ndio ungepaswa kudefend na kujitambua, lakini kujitambua. Angejitambua, unisamee baba, piga magoti. Haipaswa kutupia mwanamke bali. No. Mwanamke ni msaidizi. Mwenye kazi ni wewe kusafiri kwa maso na maso. Hiyo ndio maso unapatia tu, kamata umpatie nani lipliki pale, unapatia lipliki unatii. Unatii. Hii kuna kusaidia. Hapana vile hata hivi wewe mwenye kazi yako. Edi mekanisi. Ile kitu kinaangamiza watu sana, kutopojitambua. Mama tashimama pale sema mbele kwanza kwetu mbele. Sasa ulikuwa ni sasa ni kukamata madesi, unakaza kugonjwa kupata decision mu nyumba. Huko nditu kwa bazungu bandugu yetu kwenye tuko huku hao banaona kama mwana, lakini haiko mapenzi ya Mungu. Bamoya waitike hapo. Banaona kama hii kutia mwanamke mbele, banajua kama haliko, lakini juu sheria. Ndio maana niko naambia watumishi wengine tunakula huko tulikuwa tuma habari. Kukua ili wanaita make platform ya kuombea mataifa. Plateforme de prière pour les nations. Na ya kwanza kuombea ni parlement. Ya kwanza kuombea ni bale sena, masena za nchi na mavote. Kila nchi vote watu wenye wanayua Mungu. Napite kwa masena. Biko na leta bitu bingine vya kukonfondre bitu dunia, vya kuharibisha dunia. Asira ya Mungu inawaka. Sasa unaingia wale bainfilitri wenyewe wa yui Mungu wanavote loi qui sont pour kufasi yote wanaangalia kama majorite. Ikaitika basi. Inaleta bitu vinyavi haviwezekana. Basi banaiga. Lakini Bulaya ni mzuri sana, hakuna njala, lakini hawajui Mungu. Lakini kuna wale wanajua Mungu ba mingi hawajui Mungu, lakini kuko lakini babu nyumba kule inaharibika, kiburi, maneno. Huko ni tulikia ukafika tu mwanzo kuambia mwanamke hivi kama leo unashika hivi basi tunaharibika. Lakini huko maisha mazuri, lakini kuna mashauri mabaya. Lakini kuna kuua mavunyumba. Kasoro. Hakuna zambi mbaya. Zambi zote ziko sawa. Na kuna ile nyingine exaggerate yenyewe wewe pia unachukuta kabisa
hakuna dhambi nzuri tafadhali. Dhambi yote iko sawa. Unajikuta kabisa watu wasema hii mie na wapo unajua kama hapa mimi sipendaki nitoke hapa. Unakankamana tustakaki mie, baniambie kitu fulani, mimi sitakaki. Niko na tabia tate yangu mie. Na unakamata ile tabia ya kutime, ya kwini. Ni mwanamke anake pesa zangu. Ni hapana, sio mtu mchozi. Na ili au unakia nayo huku. Ile ni ya kule, kufa singine huko watu kutikia vile. Kukulisha kubadilisha. Huko wengine hata kama haiko Mungu mili yetu itakufunza acha kikitu. Hapa ni hatari. Hapa ni hatari. Ili maneno kupaya. Macho ya kiburi. Unavuka milima ya kiburi. Maneno ya kuchonganishana. Chonganishana. Mikono ya kuua mtu mwenye anatia. Unaona mikono inawaka mtu hai. Hii mikono. Mtosha damu ya mtu. Bali kuko vulosi. Bali kuko sumu. Bali kuko maneno. Bali kuko miandiko. Miandiko inasema hivi. Miandiko inasema hivi. Ya masheria ya nchi. Niliandika ni mkono. Shida. Tafuta tuzungumze neno jioni ya leo. Kasoro yako unaitambua, lakini yako unaijua. Katika hali ya kutembea na mapenzi ya Mungu. Juu tunasema kama leo kazi ya Yesu Kristo kuna shida duniani. Tungali tunahubiri wa Kristo. Na Mkristo alikuwa anataka tu kufundishiwa sasa. Yenye ujio unauliza hapa ni nini? Hapa ni nini? Lakini tunakuwa na vitu vyote tunajitilia abio na hatupende kugeuka. Tunakuwa sasa tutenda bapagani. Sasa hao yuko katika pembeni yetu. Ili kasoro yako lakini huyo atakuwa kwa pembeni yako. Na yuko naona ile kasoro iko ndani mwako. Ile lakini ule mama anaokoka lakini. Ule papa anaokoka lakini. Ena ile lakini hapo itoke. Ili kuna kuona ndani mwako aitoke atakufuata. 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 Uko na ile kitu. Kina kuangalia pale. Neno Mungu linasema mutakuwa vibarua vya kusomwa kule nje. Nisipasi kueleza inabidi mtu akusemee bongo lakini mwingine anasema ule kwa kivi. Lakini ule kwa kivi lakini sasa ile lakini yako kasoro yako nafanya nini inazibia njia au mwenyewe kufuata angeokoka. Ile yake ndiye kule yenye angeacha ile kasoro yako ungeacha hayo ule naye yake angeacha mbele akiokoka. Mbele akiokoka angeliacha hicho na yako na aache uko kana. Kama ni kolego yako masomo kama ni wa mkartie ni tipe kwa mkartie na kuwala pamoja. Na yatacha. Hapo betuko na baiti tu huku. Niko naona na huku mwili hali. Kuna akili sana. Kuna akili sana. Lakini kasoro ile haitakiwe mkazi ya Mungu. Ni mbaya. Mwenende wetu navutaka mtu. Navutaka batu mingi banaokoka. Juu mazingira uko mwayo kama mazingira yenye wako wanakutazamia. Anasema hapana. Huyu kwa nini maana anaenda kama nenda hapo. Lakini huyu kama ule anafika mbingu na mimi nitafika kako. Na awe anasema tu sababu anakutabiria vya mbaya. Sasa huyu Mkristo anakuwa anatabiria vile mpagani. Siko shida sana. Kama wewe utafika mbingu na mimi nitafika kako. Anakutabiria mabaya. Unatabiriwa mabaya na mpagani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Lakini mtu anakuona natabu papa. Anakuangalia kwanza kumkubongo akuone. Anakuangalia kwa hasira haiko nakupata. Anakuangalia kufunga sura kwa mtu anakutana naye njia anafungia kwanza sura. Na ni Mkristo. Anakuwa sasa mtu mwenye anataka kuintimidate. Anakuwa anataka
Sasa unamzolea ndio unacheka sima sekwa. Mimi vitu unachunguza akutia mnyumba sababu ile kuna kitu kwa Afrika. Tunalomba mwa desordre hakuna hata problem kutia vile tunalomba tu. Nafikiri kuna katumbi. Naona mama unamjibia tu bila kiwa ni kwa na lakini inaisha. Jibu nzuri inaleta amani na urafiki na upendo. Sina leo. Ukiwa mjibia kwanza après minute mbili. Atasema hapana, si Mkristo huyo. Huyo ni Mkristo. Bandugu bapenzi, Mungu hapendi tufanye kitu kinakataliwa mu Biblia. Na tukakifanya sawa vile wanadamu kwa aksida tuombe msamaha. Na kuku msamaha ya mtu na mtu. Hauta imana chumvi hapa kule kusabile kule kwetu tunafanya mfano kwa Afrika. Hauta imana chumvi kisha uende kuomba Mungu msamaha mkanisa. Wenda kwa ule mwenye uliima chumvi mlombe msamaha. Basi. Kwenda kwa ule mwenye uliima chumvi mlombe msamaha. Na kama msamaha ya mtu na Mungu. Kama Mungu alikwambia kasema wana kwa mfano. Unaweka Mungu alikwambia utakuwa naomba. Sasa kula utakuwa naombea watu. Kule mwili kutu kuna watu wengine wanapandwa makazi na Mungu utakuwa naombea watu kwa hospitali. Au utakuwa na ubiri kila siku barabara kule kwetu kwa Afrika. Mungu anapatia ile kazi. Kwa mfano ile kazi ya ufanye unalegea unapata uzoefu kwayo. Kwa nini naomba msamaha kwa Mungu? Mwambie pastor mimi nikosea Mungu alisamehe. Au mtu anapiga magoti Mungu nisamehe. Unafanya kazi uende kule kwenda kuombea watu. Sawa. Mungu atakusamehe pale. Hapana uchamba mtu na mko naye unamuone na kwa unafiki. Hapana. Kile kile mjamba hapana. Hapana. Ambia mtu mimi sifuna hivi. Najua hata usikwe shema anatufundisha sasa tukao tuna wazee wetu wanatuambia hivi. Usikwe na neno na mtu ndani ya moyo wako. Ni kusema nini? Usisitirie mtu fulani ndani ya moyo kama ule ndio mzuri sana wala ule ndio mbaya sana. Tembea katikati. Unaweza kama ule unaweza kufanya mbaya, sababu unaweza kufanya mzuri. Basi. Bado tufundisha vile. Na sisi tulikuwa tunazingatia mirago, tulikuwa tunafika kumirago tuko pale tunakuja kuomba. Unasikia roho wa Mungu anashuka. Wewe uliimana chumvi. Mtu fulani anafika mnyumba ukanungunika juu ya bugali. Hivi na unajuliza ni vya kweli. Ni kusema roho Mungu apende. Kale katabia. Kasoro lakini papa anaenda kwa kazi ya Mungu, papa na ubiraka, lakini mtu mnyumba kama anafika nyumba yetu wana lakini inakomba. Ndio maana nakuomba sisi watumishi wa Mungu tuko tunabakia mbele ya watoto na banamuke kuumba. Tunawaambia bwana mtu waambie kwanza makosa. Mniambie kosa yangu mimi baba yenu niko hapa. Mniambie basi kunatembea na nyie hai. Nilifanya nini? Hapa kule fanya basi waambie hapana pale nilifanya vile mzazi. Lakini hapa neno unaniambia hivi. Hapa unanipiga fimbo ndio. Wananiambia nikupige fimbo. Nikupige fimbo. Hapana mangumi, hapana vipasi, nikupige fimbo. Biblia inaniautorize nikupige fimbo. Atasema naona msomea nini? Soma hapa. Anasema hivi. Lakini kama ulimtuka naona kichwa ona Biblia kwamba sasa nimtuka hapa. Unaambia mtoto kama nilikutana kichwa mapua nisamee. Ndio kutoka na kichwa baki mimi kinashtukana. Nikakwambia mapua, nikakwambia mlomo maana yake mimi pekee kinashtukana. Nipe kinashtukana. Nipe. Ni mzuri sana. Kale kasoro kaka lakini kako ataonekana. Na Mungu atasaidia na kutoka kanatoka. Hapana unafanya kazi ya Mungu anakuita pastor kama si pastor tuseme mfano si mtumishi wa Mungu pastor lakini nyumba ni vitu hapana. Hapana. Lakini huko Mkristo na ngwali mzinifu. Naongea Mkristo ngwali nazini. Sasa hii maombi unasema no msiogope Yesu iko Yesu anakuja ili corona itafanya kitu tukimbilie kwa Yesu ndio
atasikia, atakuja, atakimbia na atafanya nini? Atasaidia ile sironi itamfuata. Lakini kama Mungu anaruhusu sema iingie fasi yote, basi ukimla njuta zikia. Hapana. Kama tu Mungu anaruhusu sema ifike kila fasi ni iache kila fasi. Itakuwa problem. Utakimbia. Nani mtakimbilia? Nani mtasaidiwa? Ni yule mwenye ananyenyekea. Ni yule mwenye anasitamba kwa kasoro. Tuache kwanza makosa. Bali benye abayakuka batufate. Tubahubiri ukweli. Tubahubiri kwanza mapenzi ya Mungu juu ya mwanadamu. Kuacha mabaya. Wakorintho wa pili anasema sura 5 mstari anasema sura 5 mstari wa 17, na utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yametoka. Makasoro yote unaiacha. Lakini yote unaiacha. Lakini tungaliki nayo. Huko ingine zambi za Akana zinamaliza mtu mwenye anakosa. Zinaua mtu mwenye anakosa. Mtu ya baba tu kutubusikia yako mtoto anapatikana. Bibi anapatikana. Ni hatari sana. Bali msema anapita juu yako wewe baba wala mama. Mungu kwanza anaanza kuonesha Mungu hata ni kati ili tawe. Joka ni kati itawe. Porque ni kikuangusha juu isharibishe miti yote. Isharibishe vitu vimeviko hapa. Dunia leo watu wote wanapiga magoti. Naona nafasi kwenye baombaki bwana magoti mchana. Sasa ungali na ngwani tosha ile lakini yako. Kasoro yako uanze kuivuta. Kama ungali nafuata bafia acha. Kama ungali unasema bongo acha. Kama ungali unasema maneno ya kuchonganisha acha. Wewe mama penda watu yote. Penda watu yote. Bana tunatulia kama lopete pale mazabo mbele wazee. Munafiki kwa mingi. Bwana sema nakupenda, kumiko munafiki. Bibi asema nakupenda, kumiko munafiki. Sasa munafika mnyumba sitoke msa anza chomona. Utasikia anasema siko na hiyo, kumbe kwa hivi. Ni pango la nyenyekea. Hakuna munafiki. Transparency. Maelewano. Ile lakini njoo wao nyumba mingi makasoro. Tabia sasa unakaza kuonesha hayo nyuma. Mtu kukua na chuo. Sasa ulikuwa masikini, sasa unapata taka kamwai kadogo, kakupata hata $500 par semaine. Basi vitu vinaharibika. Vitu vina mtu anasema tu haukuwa na shungia ile kitu mkichwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipenda tuzungumze ile kitu lakini Mungu apende ile maneno. Ili kwa sababu azipende, apende hasira. Uongo apende. Kuchonganisha apende. Fitina apende. Mungu anakatala yake vile, akikatala hautafika mbinguni, abipende yake. Hata kama anakubaza tukue ukimbilia kwa Yesu ndani coronavirus inakuwa tuombe tu, unaomba Mungu atasikia maombi ya mwenye dhambi ni makelele. Ndio neno Mungu linasema. Tubu kwanza. Hatuna nyingine njia, tutubu kwanza makosa zetu. Tutahubiri usiku na mchana, tutafundisha usiku na mchana, ni kutubu, kuacha. Utaratibu pia ni mzuri kufuata. Kamata mikono sawa, tunasema kila siku. Kila mafundisho nasema ile leo tushike sawa. Lakini cha muhimu sana kasoro lakini yenye kunayo. Kale katabia kale. Kenye Mungu anasema hapa. Soma Biblia, tunasoma Biblia. Tunasoma kitabu cha Mithali sura 6 mstari wa 16 hadi wa 19. Proverbe utaenda kusoma
soma pale. Uangalie kama kale kakitu hauna nako. Ili vitu sawa kama una nayo, sema mlugha ile unajua, soma kitabu Biblia yenye lugha utasikia. Pengine na tabiraka na kiburi ngena bayana. Nabi. Kiburi na muyana. Na wewe mpagani ndugu yangu yao ya ukoka. Hapana kwenda ubisha. Sema Mungu alifaka hivi. Wewe kuya kwa Mungu. Kuya kwa Mungu. Kazi ya Golgotha ingali kwa watu wote. Ingali pale. Angalifanya mkono hivi. Hivi. Kuya. Benyewa ishakuya viko pale chini ya mkono yake. Iko chini ya nani yake. Chini ya uvuli wa mkono yake pale. Nimesha kuya. Na yuko atarajia wengine. Unaona maana ya hii. Wewe unakuwa hapa chini. Iko chini uko chini ya ufuli wake. Na hii ndio angela ita pengine bakui. Jumutemea tu. Anafanya makao iko kubwa, matena mazuri sana. Mkuye. Kuya. Awe njito hapa mazuri kama unaweza kuongea naye. Na unaweza kuongea naye mlugha, zungumza naye juu ya masana. Akukimbia lakini mwambie tu. Mwambie. Hapana wewe Mkristo mzima uko katikati ya watu, unaanza sikia haya kusema maneno ya Mungu. Unaanza kwenda mtunia. Tunia na kubeba hae. Wewe mchubali babali ili bali watu bakufuate wewe. Hapana wewe kufuata maneno yao. Hapana. Zungumza nao juu ni bandugu ni marafiki ni watu, hautabazarua lakini kisha unaangusha kaneno ka Mungu pa. Lakini neno ni hivi bandugu wapenzi. Hiyo tunaongea hapa. Lakini hivi tunaongea hapa Mungu anasema hii hapendaki. Mungu wao anafanya Mungu wanasema tu ndio. Sisi marafiki wanaobie. Lakini Mungu hapendi hivi. Batasema pale unaenda. Lakini kale kaneno kafanya nini? Ukishakaangusha pale. Lakini wewe sasa unaacha vya Mungu, unaenda muyenge. No, unaenda vipi? Kama ni mavalio sawa, kama ni maongezi sawa, kama ni makulio sawa. Hapana. Uwe na neno ya kuambia kuhusu mwenye alimuumba. Uwe na neno ya kumwambia kuhusu mwenye alimuumba. Tulikuwa tunafanya maneno na tutakumanizia kwa mfano kadogo na tamanisha. Tulifuata masomo pale na ekole bibliki. Kule kutukongo pale Bukavu. Silibandi video. Tulifanya miaka 3 lakini tulipunguza kwa miaka juu ilikuwa mingi. Tulikuwa na makazi mingi. Mwalimu akatusikiaka. Ilikuwa Amerika kutoka Amerika bakatufuata kule. Bakafungula masomo Bukavu pale. Ilikuwa premier promotion na masomo katika. Hayakuendelea tena. Kulikuwa mwalimu mmoja kwa tupatia nguvu za nani za Injili. Bonke. Silibandi video. Nguvu za Injili. Na Injili ya mlipuko. Anatuambia university ya pale kule kwa wale walipoza question. Kwa nini uko tupatia kitabu kinakuwa na miaka 2000 kinaandikiwa? Ni juu ya nini? Akina hata edition 1 2 3 4 5 6. Aliwaambia nini? Aliwaambia napasha kuwapatia hii maneno iko. Juu kutokana na mtu ili jua iko pale, ili jua iko na miaka ngapi? Akawaambia ili jua unaona kule iko na miaka ngapi? Yenye iko pale. Anasema tujue asema sasa. Ule mwenye alitaka ile jua pale na ndio mwenye aliandika kitabu. Ndio mwenye alitosha maneno, anaongoza mwanadamu aandike kitabu. Sema hivi, sema. Ndio maana haiwezi kuwa na mwisho. Mpaka siku tutamulaki hewani. Akamwambia siku kama tulete ishaka. Mama wanakatala, mama wanaitika, akabakumvika. Unaona? Joy. Ni Mungu iko. Anajua kama tuko wasaifu. Tushafanya makosa, sisi tutafanya makosa. Mipango yake yote ilibadilika pale kushamba ile. Kisha alikuwa anapanga juu ya wanadamu. Tusiwie mabaya. Lakini tuishi milele, tutawale kila kitu. Tukitawale. Lakini vitu yote vikavuruga juu ya makosa. Akaliprie tena akasema basi Yesu ende sasa. Yesu anafanya mkono hivi. Angalia anafanya mkono. Angalia anafanya mkono. Acha. Usitemboka katika kitu.
soma pale Mezali, Proverbe sura 6. Wewe unaweza kusoma, soma ukileo utasikia lugha nzuri. Mstari wa 16 hadi 19 utakuta kama uko pale haya ni sawa, lakini kama uko pale anza kubadilisha. Huko mtu mwenye alikimbiaka juu ya kasoro, huko mtu mwenye apendaye tena kusogelea juu ya tabia kale hali kako, huko mtu tena mwenye hawezi hata kukusalimia njia, huko mtu mwenye hawezi kusikia tu anataja jina yako juu ya kasoro, lakini kakakimbiza ule mtu hata munyumba watu wanakwazika juu ya lakini ya kasoro biko nao pamoja na unaishi nao. Jitambue, acha ile tu ndio maana niko nakuachia leo. Kasoro ukaondosha kale lakini tosha lakini. Ba François simaka mais abime phrase mais déjà phrase ile za paragraphe nafanya nini inaharibika kunakuwa mais. Lakini Mungu atubariki.